الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة تشرح بها الصدور وتهون بها الأمور وتنكشف بها الستور، وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم النشور. بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zote ambazo ametupa, kubwa kubwa na ndogo ndogo, za dhahir na za siri, hatuna budi kurejesha shukrani za dhati kwake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zote hizo kwa ujumla, ambapo uchache wa kuingia katika waja wenye kumshukuru Mungu ni kukithirisha neno alhamdulillah, alhamdulillah kwa wingi. Neno hili linamaanisha kula jinsi ya sifa njema, kula jambo jema, basi linamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na neno ambalo kulitamka dogo ni rahisi mno, lakini malipo yake ni makubwa kiasi kwamba katika hadithi sahihi Mtume asema thawabu zake, yani thawabu za neno alhamdulillah, lau zitajaliwa kuwa kama vile mwili, zikaingizwa katika mizani ya Allah siku ya Kiyama, basi zaweza kujaza. Ama wingi wa shukurani ni kufuatisha kivitendo yale ambayo tumeagizwa na kuepukana na yale ambayo tumekatazwa. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa katika waja ambao ni wengi wa kushukuru au wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, ambao waja kama hawa sio wengi, ni wachache. Allah mwenyewe kwenye Qur'an katuambia wa qalilun min ibadiya ash-shakur, yani ni wachache mno miongoni mwa waja wangu wenye kumshukuru. Kwa maana katika viumbe vilivyoumbwa, basi wale wanaomshukuru Mungu ni wachache sana. Kwa hiyo kwa kutekeleza kivitendo maagizo na kuepukana na makatazo, basi tutaingia katika wale wachache ambao wanamshukuru, na ndo sifa nzuri na ndo bahati kubwa ya kutufanya tufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile hatupaswi kusahau kumtakia ziada ya rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni moja katika funguo za kutuingiza kwenye maghfira ya Allah, kwenye rahma ya Allah, kutuingiza katika waja wenye kupandishwa daraja mbele ya Allah, kupata shafaa ya Mtume siku ya Kiyama, pia vile vile kupata bahati kubwa endapo kama swala hiyo ya Mtume tutaikithirisha, tutakuwa karibu naye peponi. Sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Leo kwa bahati kubwa
tumeingia katika siku tukufu ya Jumua ambayo imo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijumaa hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu wa Ramadhani ndani ya huu mwaka wa 1447 Hijri. Hii ni Ijumaa ya kwanza kwa mathala ya huku Afrika ya Mashariki. Sisi tunahesabu kwamba leo ni tarehe 2, ama kwa baadhi ya watu waliodai kuona mwezi mwanzoni, wao wanahesabu tarehe 3. Yote yanawezekana, ajuaye ni Allah zaidi. Alhasil, Ijumaa hii ya leo ndio Ijumaa ya kwanza katika huu mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1447, na ni Ijumaa ya kwanza katika hili 10 la rahma. Kama alivyosema Mtume, Ramadhani ina zigawanya zitatu. Kigawanyo cha kwanza kina siku 10. Rahma za Allah zinakithiri maradufu ndani ya 10 hilo, na kigawanyo cha pili pia kina siku 10. Maghfira ya Allah hukithiri mno, na kigawanyo cha tatu kinakuwa baina, ima siku 10 au siku 9, na kigawanyo hicho kinabeba itqul minan nar. Kwa hiyo kigawanyo hicho cha kwanza cha rahma, Ijumaa hii ya kwanza katika 10 hili la rahma. Ili kufikia rahma za Allah ni kufuata asbabu zote ambazo hutuingiza kwenye hiyo rahma ya Allah. Haina maana kwamba rahma za Allah ndani ya 10 hili hukunjuka, basi mtu akae ale na kulala aseme atazipata tu kama bibi harusi au bwana harusi. Hapana, lazima azishughulikie, azihangaikie, azifanyie kazi ili kuzifikia hizo rahma, ikiwemo kutekeleza ibada ya saum kwa yule awezaye. Ambaye hawezi, mithili ya mgonjwa ambaye kwamba amezidiwa, au mzee aliyopitiliza ambaye hana uwezo wa kufunga, au labda watoto wadogo na wengineo kama vile wajawazito na wanyonyeshao. Kama hawawezi, wana udhuru kisheria. Kuna wale ambao huruhusiwa kula wakalipa baada ya kupata nafasi, na kuna wale ambao huruhusiwa kula na hawalazimiki kulipa isipokuwa ni kutoa kibaba katika kula siku. Kwa hao labda husamehewa, ama wenyewe wana uwezo na hawafungi, watakuwa wamekosa sababu kubwa ya kufikia rahma za Allah kwenye mwezi kama huu wa Ramadhani. Na moja katika sababu pia ni qiyamu layli, kusimama kuswali usiku hutupelekea kupata zile rahma za Allah. Na moja katika sababu pia kusoma Qur'ani kwa wingi, hasa kwa kuwa mwezi huu ndani ya Lailatul Qadri Qur'an ndio ilishushwa kwa mpigo. Basi ni muhimu zaidi kukithirisha tilawatul Qur'ani, kwa sababu ni katika sababu za kufikia rahma. Alafu sababu nyingine ambayo ni nyepesi mno, hata mtu akawa amebanwa na saumu kiasi gani au hawezi, hii anaweza kuitekeleza, ni adhkar kwa wengi, dhikri zile kina subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah na wengineo. Yote hayo ni katika sababu za kufika kwenye rahma ya Allah, na zipo zingine mbalimbali. Katika Ijumaa hii ya leo itakuwa na mwendelezo wa topic ambayo tulianza huko nyuma mwisho mwa mwezi wa Shaaban. Topic yenyewe inahusu challenge ambayo Mayahudi walielekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutaka kuthibitisha kama kweli ni nabii, ni rasul ama hapana. Na challenge hii ilikuja baada ya Makureshi kufunga safari kutoka Maka kwenda Madina, ambako walikuwepo Mayahudi wana vituo vyao, kama vile mtaa uliokuwa wa Banu Qainuqa, na mtaa uliokuwa wa Banu Nadhir, na mtaa uliokuwa wa Banu Quraidha. Walikuwa ni Mayahudi wa kuanzia enzi za zamani. Sasa waliwafuata kwenda kuomba ushauri ni jinsi gani watafanya ili kuthibitisha kwamba mtume ni mkweli au si mkweli. Ndio pale sasa Mayahudi wakaandaa challenge yenye maswali matatu dhidi ya mtume ili kutaka kudhihirisha ukweli.
wakiitakidi kwamba si mkweli, wao wanakwenda kumuungua kwa hayo maswali. Kwenye itikadi zao wanaamini kwamba huyu si mkweli, tutamuungua tu, kumbe wanakwenda kujidhalilisha wenyewe. Sasa kwenye maswali yale wanamuuliza yalikuwa takriban matatu. La kwanza lilikuwa ni swala kuhusu roho, na tukalielezea japo kwa ufupi kulingana ilivyokuja kwenye Qur'ani, na la pili lilikuwa ni kuhusu ashabul kahfi, na swali hili pia tulilitaja Juma iliyopita ambayo ilikuwa ni Juma ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Swali la tatu ndio swali la kuhusu mtu alozunguka mashariki na magharibi mwa ardhi au mwa dunia. Jinsi walivyomuuliza Mtume ile swali, walimwambia tuelezee kuhusu mtu ambaye enzi za Banu Israila alizunguka mashariki mwa ardhi na magharibi kwa ujumla. Tuelezee kuhusu mtu huyo. Hawakumtaja kwa jina, lakini walikuwa wengi wao wana majina wanayahisi kama ndio jina lake, au Mayahudi, kwa sababu Mayahudi walikiamini kwamba yule Dhulqarnain ambaye ana asili ya kutoka Masri au Misri, Egypt pale, alikuwa ndiye Iskandar mkubwa. Jina lake wao walikiitakidi kwamba ni Iskandar, al-Iskandarul Akbar, ndio huyo Dhulqarnain. Wao walikuwa kihisi hivyo, lakini kwenye Qur'ani akaja akatajwa kwa jina tofauti ambalo lilikuwa limethibitisha sifa halisi aliyokuwa nayo kwa jina la Dhulqarnain. Sasa walipomuuliza, ndo Mtume kwenye majibu yaliyoshuka kutoka kwenye Qur'ani akaelezewa kumhusu Dhulqarnain, na kwa kuwa swali lilikuwa la mwisho katika yale matatu, alielezewa huyu Dhulqarnain mwisho wa suratu Al-Kahfi. Mwenyewe Dhulqarnain Mungu alimtaja mwanzoni mwa aya alipomwambia Mtume, wayasalunaka an dhil qarnain. Na ewe Mtume, baada ya maswali yaliyopita mawili, pia wanakuuliza hao Mayahudi na wendani wao wa kishirikina kumhusu mtu aitwaye Dhulqarnain. Wao wamemuuliza kwamba mtu gani, ni yupi alizunguka ardhi mashariki na magharibi, na alifanya kazi gani, na alikuwa na sifa ipi, walimuuliza hivyo. Kwa hiyo Mungu akaleta sifa ya huyo mtu anaomuuliza, kwamba anakuuliza kuhusu mtu ambaye sifa yake ni Dhulqarnain, yani mwenye pembe mbili. Qarn katika lugha ya Kiarabu ina maana mbalimbali, ikiwemo maana ya pembe, na katika maana zingine ni miaka 100. Katika lugha ya Kiarabu miaka 100 ikipita inaitwa ni qarnun, ambapo pia hii ni katika hisabu ambazo zimezoeleka ulimwenguni. Kila baada ya miaka 100 inaitwa ni karne. Sasa qarnun Kiarabu pia ndivyo. Lakini Dhulqarnain wapo walijitahidi kuelezea, wakiwemo al-Imam Tabari rahimahullah ta'ala alayhi kitabu chake Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayatul Qur'an. Ameleta riwaya kadhaa za masahaba wa Mtume ambao walijitahidi kuelezea kwa nini Qur'ani imemtaja Dhulqarnain, yani mwenye pembe mbili. Baadhi ya masahaba walisema aliitwa hivyo ni kwa sababu alifanikiwa kuzunguka katika pembe mbili muhimu za ardhi, ikiwemo mashariki na magharibi. Alizunguka katika pembe mbili za ardhi, kwa hiyo akaitwa ni Dhulqarnain, ni mtu wa kwanza kubahatika kuzunguka katika pembe mbili za ardhi, ndio maana akaitwa Dhulqarnain. Wengine akasema aliitwa hivyo ni kwa sababu alikuwa akivaa kofia iliyotengenezwa kwa chuma ya shaba, kwa sababu yeye alikuwa kama vile kamanda, pamoja na kwamba analingania, lakini ukija kwenye jihadi uko mbele kupambana. Sasa katika ile kofia yake kulikuwa na alama za pembe, akabandikwa kwa sifa ya Dhulqarnain, na alikipenda kuivaa. Wapo walijitahidi wakasema hivyo, na wapo wengine walisema kwa akwali tofauti na hizo. Alhasil, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ajuaye zaidi kwa nini kamuita Dhulqarnain. Kaambia Mtume, hao Mayahudi walioshirikiana na wendani wao wa kishirikina wanakuuliza suala kumhusu huyo mtu mwenye sifa ya Dhulqarnain. Usibabaike, qul wabiye saatlu alaikum minhu dhikra, nitawaambie au nitawaelezea habari yake
na hadithi yake kwamba alikuwaje, si mtaka kumfahamu? Nitawaelezea. Wao Mayahudi tayari walikuwa na habari yake, japo kwa uchache wanafahamu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa enzi hizo za Bani Israili, na vitabu vinamuelezea Dhulqarnain kwamba zama alizokuwa yeye ni baada ya kutoweka au kuondoka duniani Nabiyullahi Musa na Nabiyullahi Harun ala nabiyina wa alayhi wassalatu wassalam. Kwa hiyo alikuwa enzi ambazo kwamba ni baada ya kupita hawa Nabiyullahi Musa na Harun. Kwa hiyo sheria ambayo alikuwa anaifuata Dhulqarnain ni sheria ya Taurati. Kwa hiyo alikuwa zama za zamani kidogo. Imana hata Nabiyullahi Daudi na Nabiyullahi Suleimani hawajafika wao enzi hizo. Alikuwepo huyo Dhulqarnain. Na pia katika riwaya ambayo Alimamu Tabari pia kaieleza kwenye kitabu chake, alibahatika kukutana na Nabiyullahi Khidr alayhi salam. Khidr ambaye enzi za uhai wake pia kakutana na Nabiyullahi Musa kwa ajili ya kuweza kumfundisha mambo ambayo hakuwa anayajua. Kwa hiyo huyo Khidr pia kabahatika kukutana na Dhulqarnain. Kwa hiyo alikuwa enzi hizo na akifuata Taurati. Sasa walibahatika kufahamu habari zake wao Mayahudi kwa kuwa ni katika Bani Israila, kwamba ni mtu alikuwa hivi na hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kumwelezea, kamwambia mtume huyo Dhulqarnain ambao Mayahudi wanakuuliza, inna makanna lahu fil ardi, hakika yetu sisi, ambaye ni Allah anajisifia. Na wako baadhi ya watu ambao si Waislamu hujaribu kutoa challenge kwa watu ambao ni Waislamu ili kuwapotosha kwenye imani yao na kuambia, nyinyi Waislamu muamini Mungu ni mmoja na kitabu chenu ni Qur'ani. Sasa mbona Mungu wenu huyo anatumia dhamiri ya wengi kwenye hiyo Qur'ani, ikiwemo dhamiri kama hizi, inna, hakika yetu sisi, tumefanya, tutafanya. Kama ni mmoja, mbona dhamiri ni ya wengi? Kwa sababu wao wanaamini miungu wengi, wakiwemo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu huyu, wala a'udhu billah. Sasa kwa kuwa wanaamini wengi, wanadhani dhamiri hizi za wengi katika Qur'ani zinaashiria kwamba wao wako sawa, miungu ni wengi, wala a'udhu billah. Mungu ni mmoja. Sasa kuna siri gani mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia dhamiri za wingi wakati anajizungumzia yeye peke yake na ni mmoja? Huwezi lifahamu hili mpaka uende kwa lugha ya Kiarabu. Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo inatumia kanuni na misingi ya lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu, misingi yake na kanuni yake ni kwamba dhamiri ya wengi hutumika kwanza kuashiria watu wengi, na pili inaweza kutumika dhamiri hiyo ya wengi kwa mmoja kwa maana takriban mbili, ikiwemo maana ya kujitukuza na maana ya kudhihirisha nguvu na power. Kwa hiyo anaweza kama mtu ni mmoja akatumia dhamiri ya wengi kwamba hamtuwezi na yuko peke yake, tutafanya na yuko peke yake, akiwa anamaanisha cheo alichokuwa nacho au kujitukuza. Na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yote mawili anayo. Yeye ni mtukufu, anastahiki kujitukuza, na yeye ana nguvu, anastahiki kudhihirisha uwezo wake. Kwa hiyo hutumia dhamiri ya wengi katika Qur'ani akiwa ni yeye peke yake ili kudhihirisha uwezo wake na utukufu wake. Haina maana kwamba miungu ni wengi kama wanavyodai hao wenye roho watakatifu hao. Kwa hiyo kamwambia mtumi, inna, hakika yetu sisi, makanna lahu fil ardi, huyo Dhulqarnaini tunayekusimulia habari yake tulimwezesha, tulimpa nguvu na mamlaka katika ardhi, akawa ana uwezo wa kufika sehemu yoyote na kufanya lolote. Wa atainahu, jambo la pili, tulimpa huyo Dhulqarnaini min kulli shay'in sababa, ujuzi na njia za kula kitu. Dhulqarnain kapewa elimu za kula kitu ulimwenguni.
sio sababu, bali ni njia pamoja na elimu. Na hapa pia tutanabaisha kidogo. Siku hizi kwenye mabunge ya fatwa ya maskani na mitaani hudhihiri wenye bado hawajaipeleleza Qur'ani vizuri, wakatoa maandiko ambayo ni fake, hayajulikani kwenye Qur'ani na kudai kwamba yanatoka kwenye Qur'ani, yamesemwa na Mungu. Na maandiko hayo saa zingine mtu labda kuna jambo limefanyika, anataka kuelezea kwamba si bahati mbaya, bali kwa sababu maalum, hukwambia hata Mungu anasema bwana, waja'alna likulli shay'in sababa, bwana waja'alna likulli shay'in sababa. Lugha hii yatumika sana maskani, mitaani. Allahu akbar, eti kuonyesha kwamba kitu kilichofanyika kina sababu, hata Mungu kajalia kila kitu kina sababu. Hapana, hakuna andiko kwenye Qur'ani nzima la sema waja'alna likulli shay'in sababa, hakuna. Andiko liliyopo ni hili la Dhulqarnaini. Mungu kasema wa atainahu min kulli shay'in sababa, na sababa ya hapa haimaanishi sababu, inamaanisha njia na elimu. Dhulqarnaini kapewa njia za kufika kula sehemu na kufikia kila kitu, na akapewa ujuzi wa kila kitu. Kwa hiyo yale maandiko ambayo yamezoeleka mitaani kutumika kwamba waja'alna likulli shay'in sababa, si maandiko ya kwenye Qur'ani. Watu watanabai, unaenda kwamba Mungu kasema kadhaa na kumbe sivyo, ni kama kumzulia, haifai. Na hata ukitizama Kiarabu neno hilo waja'alna likulli shay'in sababa halina vigezo ya kuwa ni katika maneno ya Mungu. Jinsi nilivyokuja lenyewe halijakidhi vigezo waja'alna likulli shay'in sababa. Hapana, ni lugha ambayo kwamba ina udhaifu katika matumizi ya kanuni za Kiarabu, na haifai kwa Mungu kutumia lugha dhaifu ambayo haijakidhi vigezo. Kwa hiyo hilo si andiko. Andiko sahihi ni hili hapa. Mungu kaambia mtume huyo Dhulqarnain ambaye unaulizwa kumhusu, sisi tulimwezesha na kumpa nguvu katika ardhi kuweza kwenda sehemu yote na kufanya lolote, na kisha tukamwongezea ofa nyingine, tulimpa elimu ya kula kitu na njia za kukifikia hicho kitu. Huyo ndiye Dhulqarnain. Na katika riwayat ya Imam Tabari rahimahullah ta'ala alayhi Jami' al-Bayan an ta'wil ayat al-Qur'an, kanukuu riwaya mbalimbali ambazo kazitoa kwa masahaba. Wapo wanaosema labda alikuwa nabii. Hizo za masahaba, wapo masahaba ijtihadi zao walifikia hatua akasema Dhulqarnain alikuwa nabii, kwa sababu kuna mambo mengi alikuwa anayafanya, anapata mwongozo moja kwa moja kutoka kwa Allah. Kwa hiyo kwa ijtihadi hizo wakasema kwamba haiwezekani mtu wa kawaida kupata mwongozo moja kwa moja kutoka kwa Allah kama vile wahayi, isipokuwa awe nabii. Na hapo wengine wakiwemo kina Abdullah ibn Abbas, wakiwemo kina Sayyidina Ali na kina Ibn Mas'ud pia wakasema bali hakuwa nabii, alikuwa ni mtu mwema katika mawalii wa Allah. Kwa ijtihadi yao imepita hivyo. Na ijtihadi hii ya masahaba kina Sayyidina Ali ndio ambayo imeenea zaidi kwa Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Dhulqarnain alikuwa ni mtu mwema katika waja Allah waliochaguliwa. Na si ajabu mja mwema kama vile auliya Allah kupata ilham ambayo ni ishara kutoka kwa Mungu kufanana na wahi, lakini sio wahi. Venye manabii hupokea wahi, auliya Allah hupata ilhamu vile vile ambayo inafanana na wahi, lakini ni tofauti na wahi, kwa sababu haitwi wahi isipokuwa kwa manabii special. Kwa hiyo si ajabu kwamba Dhulqarnain akawa mja mwema na akawa anapata ilhamu kutoka kwa Allah na muongozo wa mambo ambayo alikiyafanya. Huyo ni Dhulqarnain. Kwa hiyo alipewa elimu ya kula kitu na njia za kukifikia kitu hicho. Baada ya hapo faatba'a sababa, Allah alipomfahamisha kula kitu Dhulqarnain alimpa agizo, akamwambia kwenye Jami' al-Bayan wa ta'wil ayat al-Qur'an, al-Imam Tabari kanukuu riwaya kwamba aliambiwa ulimwenguni kuna watu wengi hawamwabudu Mungu na hawamtambui, wanamuasi na kumshirikisha. Unatakiwa utembee, uzunguke kufikisha neno la Mungu, ewe Dhulqarnain. Na enzi hizo kulikuwa na haki ya kuwepo na watu ambao hawafahamu dini au hawafahamu Mungu, kwa sababu manabii walipokuwa kitumilizwa walikuwa wanashushwa kwa kaumu zao special
kuanzia Nabiiullah Nuh kushuka, waliofuata baada yake walikuwa wanatumilizwa kwa kaumu zao. Kama yeye ni katika kabila fulani, basi anatumilizwa kwa kabila hilo, kama vile manabii wa Bani Israila kuanzia Nabiiullah Yaqub ambaye ndiye Israeli mwenyewe, walikuwa wanatumilizwa kwa Bani Israila tu. Manabii wote waliokuwa na enzi Bani Israila walitumilizwa kwa Bani Israila, hawakwenda kwa kaumu zingine. Hivyo basi wale watu ambao hawakuwa katika jamii ya Bani Israila wakakosa nafasi ya kulinganiwa, walikihesabiwa kama ni ahli fitra, na Qur'ani imewataja watu kama hao, hawapatilizwi. Dhulqarnain aliagizwa kwamba sasa yeye anapewa jukumu la kuenda kwa watu mbalimbali, sio kabila moja tu, bali makabila tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, akafikisha neno la Mungu. Kwa hiyo akaelekezwa, akaambiwa nenda upande wa mashariki mwa ardhi, kuna watu kawalinganie. Akaambiwa nenda upande wa magharibi mwa ardhi, kuna watu walinganie. Nenda katikati mwa ardhi, nenda eneo fulani, kaelekezwa. Alikuwa hajui, akamuuliza ya Rabbi, maeneo hayo yote na kaumu hizo nitazijuaje, nitafikaje? Akaambiwa usihofu, tutakuwezesha. Ndio pale akasema makanna lahu fil ardh. Kabila tofauti tofauti, lugha alikuwa hazijui, lakini alipopewa elimu ya kila kitu, lugha za maeneo hayo na kabila hizo akawa anazifahamu. Dhulqarnain huyo, baada ya kufahamishwa, akajikuta anao uwezo, akaanza na jamii yake iliyomzunguka. Sasa akawafikishia ujumbe, na walikuwa watu hao tayari wanafahamu maneno ya Mungu, wana sheria ya Mungu. Sasa ilikuwa ni rahisi kumkubali. Akamwambia, nimeagizwa na Mola wangu kufanya jihadi ya kutembea ardhi yote dunia nzima kufikisha maneno ya Mungu. Naomba jeshi liambatane nami kwenda kufikisha maneno ya Mungu. Basi watu kadhaa walijitolea kuwa kama jeshi lake kwenda kufikisha maneno ya Mungu. Baada ya kupata jeshi, faatba'a sababa, Dhulqarnain akafuata sababu. Sababu hapa haikuja kwa maana ya sababu ile ya Kiswahili, bali imekuja kwa maana ya njia na ishara za ardhini. Atba'a sababa, kwa maana zile njia za ardhini na ishara za kufika kula eneo ndo alizifuata. Yani alijua kwamba nikitaka kwenda magharibi mwa ardhi natakiwa kutumia ishara gani na njia gani. Kwa hiyo akafuata zile njia. Kwa hiyo alifahamishwa kabisa kwamba ni njia ipi utafika sehemu fulani, njia gani utafika sehemu gani. Kwa hiyo akafuata zile njia, si sababu kama ambazo maskani zimezoeleka. Sasa akafuata zile njia na ishara za ardhini kufikia maeneo aliyoagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kwenda kufikisha neno. Akaanza upande wa magharibi, kwa kuwa kule alikokuwa alihisi ndio karibu zaidi, akaanza na huko, akaelekea upande wa magharibi. Safari ilipoanza na jeshi lake, walikuwa wakilindwa na kitu na kuongozwa na kitu. Jeshi nzima la Dhulqarnain, nyuma yao kuna giza. Watakapotangulia, giza linakaa nyuma yao kuwafunika, adui asiweze kuwaona na kuwafuatilia. Pamoja na kando yao au kulia na kushoto, wanalindwa na giza ili wasionekane na maadui wakaweza kuwafuatilia. Mbele yao wanaongozwa na nuru au mwangaza unaoonyesha kwamba wanapokwenda ni wapi, wanastahili kutumia njia gani na gani ili kufikia location hiyo na direction kama hiyo. Haya yote kayataja hata Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah alayhi kwenye Al-Bidaya wa Nihaya, utayapata. Sasa akaanza kufuata njia hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Akaendelea na safari mpaka akafika upande wa magharibi mwa jua. Hapo sasa alipofika maeneo hayo ya magharibi, akakuta au jinsi kulivyo eneo hilo la magharibi ni kama vile jua taghurubu, linazama
fi ainin hamiatin, kwenye chemchemu yenye udongo mweusi. Na wengine wakaijitahidi kutafsiri, wakasema hapa ainin hamia ni katika chemchemu ambayo ina ardhi yenye joto kali au iliyo moto. Na wengine wakajitahidi wakasema bali ni eneo ambalo maji yake ni machafu, si salama kwa binadamu. Alhasil, akafika huko magharibi mwa jua Dhulqarnain, akalikuta jua lazama kwenye chemchemu hiyo. Haina maana kwamba jua latoka kuzama kwenye shuka chini na kuzama kwenye chemchemu, bali muonekano wa kule alikofika ni kama vile jua lazama kwenye chemchemu au linazama eneo hilo. Na hali hii ni kawaida, huwa inapatikana dunia nzima. Dunia nzima, ukifika eneo fulani kuna bahari, basi jua linapozama, inapokuwa bahari kwa upande wa magharibi, utakuta lile jua kule lilikoelekea kuzama ni kana kwamba linazama kwenye hayo maji. Huwa inakuwa hivyo, muonekano wa lile jua utadhania linazama kwenye hayo maji, haina maana kwamba linazama. Ndivyo kulivyo. Kwa hiyo ameenda katika eneo la magharibi ambalo muonekano wake yenye wako mwisho mwisho, kiasi kwamba jua linapozama basi ni kama linazama kwenye chemchemu ile, kwa maana nyuma ya eneo hilo upande wa magharibi hakuna kijiji karibu au mji. Hawa watu wako mwisho mwisho huko waliko. Hapo wanazuoni pia wakafanya ijtihad za kueleza hii maghribu shams, kwamba kulingana na jiografia sasa hivi ya kiulimwengu, je, inaangukia upande wa nchi gani au eneo gani? Alimamu Tabari, ijtihadi hizi zilianzia tangu enzi za masahaba na zikakaa mpaka leo hii. Kanukuu riwayati ambazo walijitahidi kuanzia enzi hizo kuelezea maghribu shamsi ilikuwa hasa inaangukia wapi. Riwaya moja inasema kwamba eneo alilofika yeye Dhulqarnain ni upande wa magharibi wa miji ya China. Ndio eneo ambalo alienda kafika, upande wa magharibi wa miji ya China. Huko ndiko ambako alifika yeye. Ni upande ambao kwamba nyuma ya hapo hakuna vijiji, yaani ni mai hiyo chemchemu. Kwa hiyo akakutana na watu eneo kama hilo. Riwaya nyingine ambayo pia ikapata waungaji mkono wengi inasema bali aliendelea na safari kuanzia kwenye miji hiyo ya magharibi mwa China akafika mpaka kwenye Baharul Khazar, ambayo inafahamika pia kwa jina Baharu Qazwin, ambayo kwa sasa hivi watu wa magharibi au tuseme kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Caspian Sea. Bahari hiyo ambayo zamani ilikuwa inajulikana kwa jina Baharu Qazwin au jina lingine inaitwa ni Baharu al-Khazar. Baharu Qazwin iliitwa na Waarabu, walikuwa eneo hilo walikuwa kiishi. Ama kwa jina Baharu al-Khazar lilikuja kuanzia karne ya 7 miladi mpaka karne ya 10, kwa sababu kulikuwa na Mayahudi walienda kushukia na kuishi maeneo hayo, wakatengeneza empire yao ama ufalme maalum. Mayahudi hao waliongozwa na kiongozi wao Al-Khazar. Basi kwa mamlaka hayo ya Khazaria, bahari ile ikaitwa kwa jina ni Baharu Al-Khazar, ikanasibishwa kwa dola la Al-Khazaria la Kiyahudi lilokuwa eneo hilo. Kwa hiyo ilifahamika kama Baharu Al-Khazar. Lakini kwa sasa hivi jina mashuhuri zaidi ni Caspian Sea, ndio jina ambalo linajulikana kiulimwenguni sasa hivi, na ni bahari ambayo ipo eneo la Asia Magharibi ukipakana na Ulaya kwa ujumla, kwa sababu pale ilipo ni bahari ambayo kwamba imefungwa, tofauti na bahari zingine za kawaida. Kawaida ya bahari hizi zingine unakuta ikianza eneo fulani inaenda mpaka inashikana na bahari nyingine upande mwingine.
kama hizo bahari kubwa kubwa, kina Indian Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Arctic Ocean, zote hizo utakuta bahari ikianza huko inaenda inashikana bahari nyingine huko, kina Red Sea, kina Black Sea, kina Dead Sea, kina zote hizo unakuta zinashikana bahari zingine, kama si upande mmoja basi upande mwingine zinashikana. Tofauti na bahari hii ya Caspian Sea, haishikani na bahari zingine hizo kubwa kubwa, haishikani kwa maana imezingirwa na ardhi au nchi kavu. Caspian Sea ni katika bahari ambazo zimefungika na ina ukubwa wa kilomita za mraba kuanzia 300,000 mpaka 70,000 na zaidi ukubwa wake hii Caspian Sea. Pale ilipo kuna nchi kadhaa ambazo zimepakana na hii bahari, ikiwemo Russia, ikiwemo Kazakhstani, ikiwemo Turkmenistani, ikiwemo nchi ya Azerbaijan pamoja na Iran. Hizi nchi zimepakana na hii Caspian Sea pale ilipo. Kwa hiyo kuna riwaya Imam Tabari kasema safari ya Dhulqarnain ilienda mpaka ikafikia hapo upande wa Caspian Sea magharibi, na huko pia alikutana na watu hao. Qur'ani imewataja kwamba wawajada indaha qauma, alikuta watu walikuwa wanaishi eneo hilo huyu Dhulqarnain. Allah subhanahu wa ta'ala asema qulna ya Dhulqarnain, tulisema kumwambia Dhulqarnain, yani tulimpa ishara na ilham ya kwamba hao watu tunakupa chaguo mbili, tumekuruhusu kufuata moja kati ya hizi chaguo mbili, kuwafanyia hao watu au kuamiliana nao. Chaguo la kwanza, imma an tuadhiba, ima uadhibu, wape kichapo wale ambao watakuwa ni washirikina na watakataa kufuata maneno ya Mungu na kukutii. Tunakuruhusu, unaweza ukachagua njia hii, kwa kuwa wanaendelea kumshirikisha Mungu na hawataki kurudi nyuma, uwape adhabu. Chaguo la pili, wa imma an tattakhidha fihi husna, ima wachukulie njia ya wepesi, kwa maana uamiliane nao kwa njia njema au kwa wema. Hapa kwa maana usiwaadhibu, bali uwachukue kwa upole, ukae uwashawishi na uongoze mpaka wafahamu uongofu nini, wakubali kufuata. Kwa hiyo unaruhusiwa kuwa mpole kwao, usiwaue, usiwaadhibu, lakini ukawalingania polepole mpaka kukubali. Na endapo kama wanakataa, wanakuwa wakaidi na wakali, pia unaruhusiwa kuchukua hatua kali kwa kuwapiga vita, hata kwa kuwaua. Kwa hiyo alipewa chaguo mbili Dhulqarnain alipofika upande wa magharibi mwa dunia, alipokutana na hao watu ambao walikuwa hawafahamu Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba achague njia yoyote kuamiliana na wao, na kila njia atakayotumia Mungu ameridhia, hawezi kumlaumu. Huyu ndiye Dhulqarnain. Upande ambao ameanza ni upande wa magharibi mwa dunia au mwa jua au magharibi mwa ardhi, kulingana na pale alipokuwa kwenda mpaka hapo. Kwa hiyo akakutana na hao watu na masha Allah alilingania kulingana na riwayati zilivyokuja. Wapo ambao walijaribu kukaidi, wakataka kumjaribu kama wanaweza kupambana, lakini walishindwa, kwa sababu jeshi alokuja nalo na nguvu alokuwa nayo si ya mchezo, bali ni ya ajabu. Anawashinda kiwepesi sana. Wakakubali kumtii, wakamsikiza, wakaamua kuungana na yeye kuwa kama jeshi lake. Wakatoa baadhi ya vijana au watu ambao kwamba wana nguvu na afya, wakamwambia basi tutakubali kufuata maneno ya Mungu na sheria ya Mungu, na tuko tayari kuungana na wewe na kukupatia jeshi katika sisi, waambatane na wewe katika kueneza dawa ya Mungu, Muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo hapo Dhulqarnain akafanya kazi yake, lakini kabla ya kufanya, yeye mwenyewe alikuwa tayari ana nia kaweka. Baada ya kupewa ilhamu na Mungu akasema, amma man dhalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu adhaban nukra.
aliweka huu mkakati yeye mwenyewe, akasema tumeingia katika jamii hii na watu kama hawa. Ama yule ambaye yeye atafanya dhulma ya kuendelea kumshirikisha Mungu, dhulma ya shirki, akakataa kurudi nyuma, basi hatuna chaguo lingine, sisi tutamwadhibu. Na baada ya hapo tukimwadhibu akafa, basi atarudi kwa Mola wake. Akisharegeshwa kwa Mola wake, huko sasa ataenda kukutana na adhabu ya Mola wake. Mungu atamwadhibu adhabu ambayo ni nukra. Mungu mwenyewe kaitaja nukra, yani adhabu ambayo haijulikani. Itakuwa ni kama surprise siku kama hiyo. Alikuwa mkakati huo alipoingia, na ndo pale sasa alipowashinda wakakubali kurudi nyuma na kuingia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio Dhulqarnain. Huo ni upande wa magharibi ambao alifika, na pia kuna upande wa mashariki na kuna upande mwingine tofauti mpaka kule ambako wapo Yaajuj na Maajuj. Unapomtaja Dhulqarnain kwenye habari yake au simulizi yake, hutoacha kuwataja Yaajuj na Maajuj ambao ni viumbe wapo wameumbwa na Allah. Kwa nini ukimtaja Dhulqarnain habari hiyo iende mpaka ikawataja Yaajuj na Maajuj? Ni kwa sababu alihusika huyo Dhulqarnain kwenye tukio la kuwazuia Yaajuj na Maajuj kutofika eneo la binadamu wa kawaida, kwa sababu wao ni viumbe ambao si wa kawaida. Inshallah, kadri tunaeleza habari hii ya Dhulqarnain, tutaeleza maeneo yote ambayo aliyafikia na watu waliokutana nao na namna alivyoamiliana nao, mpaka tutakutana na hao Yaajuj na Maajuj kwenye habari ambao ndio sehemu ya mwisho tutakayoimalizia kueleza habari ya huyu Dhulqarnain. Na hapo tutaona jinsi gani Dhulqarnain katika elimu aliyopewa alitumia njia kuwazuia Yaajuj na Maajuj, namna ambayo sasa hivi ipo katika taaluma ya hali ya juu, ndio alitumia yeye. Enzi hizo ambazo hakuna teknolojia, alijuaje, aliwezaje kutumia teknolojia hiyo, ambayo sasa hivi elimu ya kemia au chemistry ndio inaashiria watu wafanye hivi. Inshallah tukifika huko tutaelezea, na kadri tunaeleza habari hii ndipo tunajibu yale maswali ambayo Mayahudi waliyachagua kama ni challenge kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuwaongoa. Waliyouliza wao walijibiwa kwa ufafanuzi ambao hata hawakuwa wanafahamu wenyewe. Mambo mengine walikuwa hawayajui, wakayasikia kwenye Qur'ani, ndio wakagundua kwamba wao walikuwa wameumbuka. Kwa machache tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuweza kutekeleza ibada ya saumu kwa namna inavyotakiwa na kusimama ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, pamoja na kuvuna khairi zote ambazo kwamba zimo. Atuingize katika rahma yake katika 10 la pili inshallah, pia atuingize katika maghfira yake 10 la mwisho, atuokoe dhidi ya moto wa jahannam, vile vile atuchanganye na waja wake wema hapa duniani na kesho akhera. Amin ya rabbal alamin.